kaika Sambala, kazi vile anafanya kazi Lurambi. Upande wa CDF kilinganisha na wabunge, hii raundi mheshimiwa wetu Titus amejaribu jinsi awezavyo kila mtu kupata bursary, na kama mimi nayeongea kama Edwin ina watoto ambao ni yatima na kaa nao, amenisaidia nikapata bursary ya watu wawili na wangu mmoja. Kwa hivyo ninashukuru kwa sababu pagilinya ako naye Lurambi, na ni mheshimiwa ambaye tunamwamini anaposema kitu kama hana ana na kama anaweza atafanya. Nimepewa pesa ya CDF na nimesaidia sana, pesa alikuwa amekuomba lakini anasema. Sasa alikuwa anaomba CDF kama anaweza ongezea kidogo kidogo vitu vile kwa kidogo. Mimi nafanya kazi ya jua kali, hiyo ni fundi vile mnavyoona na kuanga hapa jua kali. Mimi huwa nauza sabuni. Na hii sabuni mtangu alikuwa amegwama. Kwa mguama kwa shule, alifanya class 8, nikashinda vile nikampeleka secondary nje shule kubali. Nikakaa kwa nyumba watu wengine wakasema miezi mbili, CDF ikanisaidia. Nisaidia imeshamlipia yako hii mwaka, na baada anaendelea na nomba, Mungu akipenda waendelee kunisomesha, kuendelea mbele. Na kwa hiyo pamoja nauza shilingi 30. Salasini kwa nini kwa mwezi hata siwezi nikavuti shilingi 2000. Nilikuwa nimeshindwa hata kupeleka mtoto shule. Maisha yangu ilikuwa imerudi chini kabisa. Lakini kupitia CDF waliweza kunisaidia. Wakaniingizia mtoto shule. Mapato yangu ni ya chini sana. Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, nauza hizi ndizi hapa na viazi ambapo haziwezi kunikimu kihali, yani kujiweza kulisha watoto na kuweza kupeleka watoto shule. Nilikuwa na shida, mtoto wangu alifanya form 4 2020 St. Cecilia. Nikabaki na balance huko shilingi 33,000. Sikuwa hata na mtu wa kunisaidia kunilipia. Nimekaa na huyo mtoto, lakini nashukuru mheshimiwa wangu, mheshimiwa Titus Hamala, alinisaidia hata niki, yani naona ni kama ni ushuhuda juu sikutarajia huyu mtoto wangu anaweza pata hiyo certificate itoke St. Cecilia. Lakini mheshimiwa amenisaidia, amenilipia hiyo pesa. Mtoto vitu zake zimetoka kwa shule. Sahii ako hata sahii akikaa kwa nyumba anasiona. Kwa hiyo mimi nasema tu mheshimiwa, Mungu amubariki tu na sisi tukusaidie wengine. Mimi venye unaniona hivi mimi nauza njugu. Na hii njugu yangu hii siwezi kuambia nitatoa hapa school fees ya kulipa shule. Lazima niwe na bali pengine mtu akuna support. So nashukuru mheshimiwa sana kwa kazi alifanya. Mtoto wangu alikuwa amefukuzwa. Kweli nikaenda kwa ofisi nikajaza bursary, nikalipiwa school fees. So ningeomba kabisa serikali ingekuwa kitu ya wangekuwa watu kusikiza mzuri. Sisi tumezaa ndio tuko na watoto wanasoma. Na zini wazazi wenye hatujiwezi. Sababu school fees haiwezi kutoka kwa hii njugu kutangaza itasomesha mtoto. So bursary ingeendelea. Ona sasa hivi anafungua tamthari. Tena bado naangaika na shida nitatoa. Hata ningesikia kesho yuko twende tujaze ningekimbia mbio kabisa. Tena wanisaidie nijaze ili mtu aendelee kusoma. CDF imenisaidia. Imenisaidia kwa sababu biashara yangu ni ndogo ndogo. Yenye nafanya. Na iombe iendelee kukua, saidie. Ilikuwa nimegoma school fees na CDF ikanisaidia. Na iombe iendelee kukua, saidie. Mheshimiwa Titus Kamara, mimi nashukuru sana mheshimiwa Titus Hamala kwa kutusaidia kama sisi wakaaji wa Shirere Bursary. Lurambi tumeweza kupata bursary kwa kila na bursary kila mtu imesaidia kama sisi wanabiashara ndogo ndogo wenye tujiwezi, imetusaidia kulipia watoto wetu school fees. Na tunaomba serikali yetu ya Kenya, tunaomba tukirudia, musitoe kitu inaitwa bursary. Sisi wa mama wa mashinani, wa mama wa biashara ndogo ndogo tutahangaika. Tunawaomba tu. Mheshimiwa ni mwaminifu na ni mheshimiwa anafanya kazi mzuri Lurambi. Okay. CDF mimi imenisaidia, imenipelekea mtoto university, wa secondary alikuwa amegoma pia. Mheshimiwa nashukuru sana, alichukua mtoto na akanipelekea mpaka shule. Mheshimiwa wetu Bishop Hamala, kama si wakazi wa Lurambi, tulipata MP mwenye hatuwezi sahau. Na huyu MP tunamuombea Mwenyezi Mungu, hata kama sisi miaka zangu naomba Mwenyezi Mungu amuongezee miaka zangu, kwa sababu alisomesha dada yangu kuanzia form 1 mpaka form 4 bure. Mimi nilikuwa nikinunua tu skirts na viatu.
lakini habari ya kusome ya mtoto kusoma alikuwa ananipatia bursary mtoto akamaliza form 4 mpaka sasa hivi ameajiriwa kazi. Kwa hivyo tunashukuru mheshimiwa wetu na tunakuombea Mungu. Yeah, my single mother, I hustle, mimi manamna. Najua saa hii venye hali ni ngumu, lakini nilishukuru sana alinisaidia na saa hii pia niko na mtoto university na tarajia kupata CDF. Hakika hiyo CDF sitolewe. Sisi tunahitaji, bado tunaitegemea na tunajua ya kwamba bishop wetu bado wako atazidi